Chelsea wanaingia finali msikilizaji. Namwangalia Luka Modric. Namwangalia Zinedine Zidane. Tuambizane ukweli msikilizaji. Wanashindwa ni wapi watauweka uso. Wanatamani ardhi msikilizaji iwameze. Tuambizane ukweli msikilizaji wangu. Huyu ni mzee wa jicho la chobo. Wakati mke na mme wamelala, anakwenda dirishani anawachungulia msikilizaji. Wakati anamchungulia mme na mke wakiwa shughulini, kwa bahati mbaya nguvu za umeme zinapotea. Mwenye jicho la chabu anajisahau. Anasema jamani, ninao mshumaa na kiberiti.